Ushuhuda. Ninataka kumrudishia shukrani kila wakati ninapozungumza ama kusikia wakati watu wanatoa ushuhuda. Haikumaliza dakika 3 ama 5. Huyo kijana risasi ilimshika. So nikaona kumbe ni Mungu alikuwa ananitoa hapo. Shuhudia makuu Mwenyezi Mungu amekufanyia. Sasa namwambia hivi akanishika koo. Hivyo ndio nilipoteza fahamu. Ushuhuda. Saratani ambayo nilikuwa nayo ilikuwa imeshatibiwa na ikapona. Huo ni ushuhuda ambao niko nao. Hallelujah. Hapa ndani ya safari. Alright, na guess what? Ni Sylvia kuna ushuhuda. Hallelujah, Sylvia. Yesu asifiwe. Amen. Mimi mzima nashukuru Mungu. Hallelujah. Ilikuwa mwezi wa pili kitu tarehe 16. This year? This year. Okay. Sasa tulikuwa tumetumwa kwa kampuni twende tulete good conduct. Na penye tunatoka ni kutoka Nandi mpaka Kapsabet. Alright. Sasa kuna mahali fulani hapa inaitwa Cheswe. Tulikuwa tumebebwa kwa pikipiki 3. Sasa jamaa mmoja alikuwa ametubeba, sijui usingizi ilimpita ama ilikuwa aje. Oh no. Naona anaenda katikati ya barabara. Oh no. Na unajua mimi najua kuendesha bike. Nikamwambia, wewe naye nikaa unaendesha pikipiki aje? Ama iko na. Akaniambia pikipiki haina kasoro. Sasa bahati mbaya gari ilikuwa inatoka nyuma. Ile gari ilikuja kusimamia tu penye sisi tuko pa. Emergency. Jamaa gari akaonyesha huyu vidole. Ikabidi mimi sasa nisimame kuomba msamaha. Nikamwambia huyu nikali. Ilibidi tu niombe msamaha. Mtu wa gari alikuwa anashuka anataka kumchapa, nikamwambia hapana, usinipige huyu. Nikaa hii pikipiki iko na shida. So ilibidi tuchukue pikipiki tuweke kando. Tujifanye iko na shida, lakini shida alikuwa driver. Sasa tuwezi jua ilikuwa shida gani. Lakini kidogo tu saizi hatungekuwepo watu 4 wote. Yaani kwa ufupi unasema mungeligongwa vibaya sana kama jamaa hangeweka emergency brake zake. Mtu wa gari sasa kama angeweka emergency. Unajua sasa huyu driver wetu sijui shida yake ilikuwa gani. Juu aliyumba akaenda hadi katikati ya barabara. Na akawa mjeuri akaonyeshana kidole cha kati. Sasa yeye hakuwa mjeuri, alinyamaza. Juu alijua hata yeye amekosa, lakini mwisho nilikuja kumuuliza, fulani shida ilikuwa wapi? Akaniambia Sylvia hata mimi sielewi. Imekaa kama mwenye sijui kuendesha pikipiki, imekuwa yani hata sielewi. Kwa hivyo kuna nguvu pengine za giza zilikuwa zinafanya mambo hapo. Sasa hapo hivyo nilikuwa najiuliza, najua sasa nikasema wakati unamtumainia tu Mungu, yeye ndio kila kitu. Sababu ukiangalia hapo, yule mtu wa gari angetumaliza. Angetumaliza kabisa, hata ingekuwa tungesema ati ilikuwa ikaenda. Hapana. Mpaka mama mwenye tulikuwa naye nyuma ananiambia, Sylvia, kwani wewe ndio muombezi wetu leo? Nikamwambia hapana, si muombezi, lakini hapa tulikuwa tu kwa kifo direct. Kwa hivyo story ingekuwa tofauti sahi. Sahi kutoka mwezi wa pili mpaka sasa nayo nakaanga nikijiuliza, na kama tungekufa sahi tungekuwa tumefanya nini? Unaona? Yaani hata swali si ati mimi ningekufa sijekuwa wa kwanza kufa, lakini sasa nilikuwa najiuliza ushuhuda ingekuwa gani. Hapo ndio nilikuwa najiuliza. Sasa brother Amani, wakati tunatembea barabarani wacha tu tumweke Mungu mbele. Juu hapo kwa njia si rahisi. Si rahisi. Wakati mwingine utalaumu gari ambayo umepanda ama driver ambaye amekubeba, lakini hao wana shida. Pengine shida ni wale wa abiria ambao wamebebwa. Pia wao wako na kasoro. Wacha tuzidi tu kumwomba. Nimekuelewa. Kwa hivyo pia ulimwengu wa giza pia unaweza changia. Ulimwengu wa giza unaweza changia. Na huenda mmoja wetu hapo ni agenti pengine, you never know. Hapo hivyo sasa. Sylvia, asante. Barikiwa sana. Ni kweli. Unajua sometimes unaangalia wenzako unaona ni abiria wenzako tu ama unaona ni dereva tu, lakini kuna nguvu za giza ambazo pia huwa
zinajaribu kufanya mambo hapa, kuvuruga, kuua, kuiba, kuangamiza. Tuwe macho na tuwe waombezi. Amen. Nimebarikiwa.